Okay. Vile mnajua mimi ni ghetto president mwanasili ya ODM. Mimi nataka bado kuinsist mambo ya governorship ya Nairobi. Na watu wengine wanaweza kuona kama gaucho, sijui nimelipwa, sijui nini. Mimi nasema ile kitu iko kwa roho yangu na ile kitu iko kwa ground. Mimi nauliza hivi jamani. Saa hii nimeona upande ya ODM wamekuja na Beth Siengo. Na wamekuja na ule mtu eti alikuwa na ndururu mbili ile meli ile Yesu alitumia kivuka ngambo eti ya kutengeneza kushika samaki nayo eti wakiaga. Sasa Princess Julia alimuimba, sasa ameletwa kuje achukue nayo governor Nairobi. My friend Kidero alitoka Homa Bay na Kidero alizaliwa hapa Kamkunji. That's why Kidero watu walimsikiza. By that time pia watu hawakujua maana ya governor. Ndio maana watu walikuwa naona juu Obama alichukua president kama ni senator, watu wengi walikimbia hiyo senator wakifikiria watakuwa powerful kama Obama US. Ndugu yangu, chama yetu ya ODM, tukueni serious. Hii Nairobi tuko na viongozi. Tuko na viongozi wengi, na especially upande ya Wajaluo. Mimi nauliza, wakina Elizabeth Ongoro, wakina Ruben Dolo, walinyanganya nani chama, walinyanganya nani bibi kwa party? Ama Ongoro alinyanganya nani bwana kwa party? Ndio mpige hao watu hand off mwezi wasikiza. Tuko na akina Ladwa, hakuna mtu anawasikiza. Tuko na akina Ematoka ambaye amesacrifice maisha yake ili Sonko aende nyumbani, hakuna mtu anaongelelea sahi hao watu. Wakina Elachi huyu, Elachi hakuna mtu amevurugana na Sonko mpaka Sonko alikuwa napanga hivi anaweza repiwa na goons ama anaweza uliwa na goons. Mwenyezi Mungu akasaidia huyo mama ili apigane afurahishe Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Sasa hizi za mambo ya governorship imerudi, imesonko ameenda, imerudi sasa amuongelelei hao watu. Agnes Kaguri ambao sasa hii Jubilee wameleta. Wakati wakina Elachi walikuwa napigana Sonko aende, yeye hiyo wakati Sonko alikuwa amechukulia Sonko kama chali yake, akaenda akamnunulia nyumba Nyali. Huyu Agnes Kaguri, Wajaluo wanaishi hapa juu, maiko nyumba amejenga karibu na Deputy President Bull pale juu. Wakati ya COVID-19, Agnes Kagure alifukuza Wajaluo na Waluya wale walikuwa naishi kwa nyumba zake. Sasa hii hao Wajaluo na Waluya ndio nataka kutumika ili wapigie Agnes Kagure kura ama wapigie Dennis Waweru kura. My friend, kwani hao Wajaluo na Waluya watatumika mpaka lini? Sasa hii Nairobi County hatuna post yote kubwa except ile ya Ogada na ya Rafuo. Hizi zingine Deputy Speaker full nini? Majority leader Jubilee kwa County Assembly ni Kikuyu. Sasa hii race imekuwa Nairobi, sasa ni wa Kikuyu watatu. Na mimi uzuri Kikuyu moja ni mtu wa Nairobi. Margaret Wanjiri ni mtu wa Nairobi na ni mtu wa ground. Mnaleta Slay Queen wa Sonko nani huyo Agnes Kagure, alafu mnaleta ule Dennis Waweru, mtu mchoyo roho mbaya eti akuje aongoze sisi Nairobi. Ule mtu akitembea mali watu wako anasalamia watu na globes. Alafu mnakuja eti huyo ndiye akue governor Nairobi. Mimi nasema hivi, vijana kwa ground si wajinga. Na mimi nasema afadhali mtumie mbinu yoyote ili election watu wasiende. Na watu wakienda election na Agnes Kagure sijui nani. My friend, nawaambia party yangu na naambia Jubilee President Uhuru Muigai Kenyatta ya kwamba Margaret Wanjiru atashinda hiyo kiti. Hata kama tuko na system na jirani yetu ni deep state, watatuuma. Kabla hiyo deep state na system iamuke, tutakuwa nyumbani. Na hii kitu itaribia handshake. Na mimi nasema hivi, jamani, hakuna watu wanaangaika Nairobi kuliko Wajaluo na Waluya. Ikifika sasa zile keki nakatwa juu ya mesa, sisi tunaonekana tu kama watu. Munasema eti Elachi ni Muluya, eti na ni Muluya wa Jubilee. Sasa hawezi kuwa nani imetia mtu. Hiyo ni mentality ya ujinga. Kwa sababu gani? Elachi ni Elachi. Wakati mlimweka ngangane pale, hamukujua ni Muluya aking'ang'ana na Sonko. Hamukujua yeye ni Muluya wa Jubilee. Ikifika saa hii ule mtu alikuwa na finance Sonko na 200 million wa Agnes Kagure, ndio saa hii mmeweka kwa mesa akizunguka na nyinyi na Guinness na Gilbis na nini. Ndio saa hii mmeleta itakuja tuongoze. Mimi nasema hivi, juu chama yetu ya party tunajua nani, tunajua Junet na Mbadi ndio wamekula pesa ya huyo wakiaga wakaleta Nairobi. Mimi nasema hivi, chama ya ODM mmeshachukua, imekuwa kama business party. Munafanya nao biashara. Sisi vijana wadogo hatutakubali. Na mimi naomba vijana wetu Nairobi, musikubali hiyo jinga. Hiyo jinga ya mtu kukula pesa alafu anakuja kutulazimishwa nayo. Mimi nasema kama huyo ndiye atakuja, mtanisamea tu. Mimi kama Gaucho mtanisamea, mimi nitaamuka asubuhi nipigie Margaret Wanjiru kura,
akipenda azinisaidie, lakini najua anasaidia wana Nairobi wengine kwa sababu anajua shida ya watu wa pikipiki, anaweza jua shida ya watu wa matatu, anaweza jua kijiji kichomeka ni nini. Mtu kama Dennis Wawira hawezi jua hiyo. Agnes Kaguri atakuwa kiongozi ya watu wako juu, hata kuwa kiongozi ya watu wako chini. Ya mwisho nasema hivi, Nairobi hii ni Nairobi ya wajanja. Na mimi naomba party leader wetu Raila Odinga na Uhuru Kenyatta mkubali mchukue wakora Nairobi, kwa sababu Nairobi ni ya wakora na chama ya nini inataka ukora. Nyinyi wale watu mmechukua wote eti Maina Kamanda ndio kijana ndiye anapanga, eti Maina Kamanda ndiye atupange sisi. Mimi nataka niwaambie hata Senate 2022 Kamanda hatapata, akisimama na kijana wote kama Babu amesimama hata na Steve Mbogo ataumwa. Mimi nasema hivi, tafadhali kama ni ngumu Babu Wina resign kutoka Embakasi East MP, mumupee ticket na ule mtu yote hata mpee Elachi certificate ya governor, mupee running mate Babu Wino. Hiyo ticket itakuja kama mtaki Kidero. Kama mmeinsista mtaki Kidero kwa sababu ya fitina, chukweni Babu Wino na Elachi waende wa run kuliko elected Dennis Waweru na Sufuna. My friend, Sufuna kuna rafiki gani? Sufuna kuna marafiki wa gani? Ama basi muende muonge na nani na Sakaja a resign. Kama ni ngumu muonge na Pasaris a resign, mupee ticket. Iwezi kuwa kina Gladys Wanga ndio wanatu dictate, wana dictate Mabei, wanatu dictate hapa Nairobi. Hatutakubali. Na hatutakubali. Na naambia vijana muamuke, na muamuke kabisa. Ya mwisho mimi nasema hivi, jamani, George Aladwa, akina Ruben Ndolo, akina Elizabeth Ongoro, mimi nauliza Ndolo pande ya Wajaluo na Ongoro, Ndolo alinyang'anya nani bibi? Alinyang'anya nani bibi amwezi msikiza? Huyo Ngoro alinyang'anya nani bwana amwezi msikiza? Mnasema eti yao hawawezi nini? Hii chama ya ODM itaharibika kwa sababu ya fitina. Na mimi naomba Ruth Odinga, kama hao watu wa wako, wewe ni kichwa ngumu na wewe ni mwanamke kuna stand, kama ndugu yako iko wao watu wamepeleka baba kwa uchawi asikizi ama aoni, tulete Lejo Maria aende apige bull na aende na ile losari baba azunguke nayo hiyo nyumba yote, hii story yao watu iishe, kwa sababu hao watu wako na nia sims nia mzuri na wataki Raila Odinga kwa president. Mimi namaliza nikisema, mpende msipende, lazima uongozi ya Nairobi irudi kwa wana Nairobi. Nairobi ni sisi na sisi ndio Nairobi. Na mimi naomba vijana wetu wa ghetto tutulie tuone, kama ni ngumu baba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta muende kotini mtafute vile mtazuia, ili NMS General Mbadi na Kinaleruk na huyo Bernard Muturi amalize, kwa sababu mkienda election na hii nini tutaona hivyo yenye tujaiona. Mimi sina mangi, nimesema kama mwanachama ya ODM na nimesema kama kijana ambayo pia najua siku moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa kuongozi. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.